Rais, ile jambo umefanya la busara katika uongozi wako ni kuleta makanisa pamoja. Na ukileta kanisa pamoja, umeleta Wakenya wote pamoja, unconditionally. Sababu ukiangalia hapa mbele yetu, mimi ni product ya awa viongozi. Baba yangu, mjane, the late my father, alikuwa minister wa PCE pamoja na moderator hapa. Na najua wazee wakikaa pamoja ma bishops, taifa yote inakuwa pamoja. Unaona sasa hapa Laikipia kuna so many tribes, so many interests. Lakini kanisa ikisema wako pamoja, kila mwananchi atafuata hiyo njia. Nashukuru bwana governor, endelea kufanya hii maneno na rais. Ingine nimeona hii weekend umefanya, na hii mambo yote ya umeongea hapa ya Laikipia, umesuruhisha katika hii retreat. Unajua retreat in a different meaning, wacha tuseme ni working week. Sababu retreat, wengine wanafikiri retreat ni kukula nyama, viazi, nini, nini, amfanyi kazi. Ilikuwa working week for 5 days. Rais umeleta cabinet pamoja na top government officials. Umeleta council of governors and the chair of governor wa Kirinyaga na wakubwa wake wote. Umeleta sisi viongozi ambao wanasimamia bunge ya Senate na National Assembly. Hii mambo yote tumeongea na tukafikiana. Hii ndio itafungua zile shida zote zimekuwa hapa Kenya, na tunakushukuru sababu ya kutuonyesha huo mwelekeo. Mimi unio mwaka wa 11 nikiwa bunge, na sijaiona kikao kama hiki umefanya wiki hii. Kumbe ulikuwa na akili mingi huko nyuma, lakini ulikuwa umefinywa kidogo, ungetumia akili yako yote ile ulikuwa nayo. Kwa hivyo saa hii wewe tuongoze, tuko nyuma yako, hasa sisi ambao tumepewa nafasi ya uongozi katika Senate na National Assembly. I want to assure you, your excellency, we will never let you down. Even 1 minute. Hata ukituita saa 10 usiku, sisi tutakuwa hapo. We are very ready to help you move this country forward. Ya mwisho nimesikia bishops wamesema sana vile Laikipia iko mzuri. Governor awapeleka vizuri, wanaenda sawa sawa Laikipia. Nataka kuwapea tahadhari. Nataka mpee Meru miezi 3. Na vile mambo tunaendelea tukiongea, Meru kaonte mutakuwa munayangalia kwa VIUSASA in the next 3 months.